Do you remember when we were trying to project how William Ruto is going to handle his Nyanza tour? We said one thing, that Kisumu was going to outstand the kind of reception that we projected William Ruto and his team were to get the moment they landed in Kisumu was to be an outstanding one. And exactly that is what has happened. Kisumu. Mimi nataka niwaambie hivi. Mimi nataka vijana wa Kenya. Nyinyi vijana wa Kisumu. Hapa nimekuja kuanzisha program ya affordable housing. Hii Kisumu tunataka kujenga nyumba 10,000 mpya katika Kisumu City hii. Pale Lumumba, tumeanza na nyumba 4,000 ya kwanza. Na kesho kutwa nitakuwa pale. Kwa sababu, mimi nataka vijana wa hapa Kisumu, kama wale vijana wengine wa Kenya, tuwapange na ajira. Kila kijana aweze kujisimamia. Kila kijana awe na mapato. Ndio tuweze kusukuma uchumi ya Kenya mbele. Vijana wa Kisumu mnasikia? Jambo la pili, mimi nimesema hivi, hawa wabunge wetu, pia hawa wabunge, kila ward, tunaweka ICT hub, vijana 300-400, kila ward, wapate ajira ya mtandao, ambayo inaitwa digital jobs. Vijana wa Kisumu mnasikia, vile vile, tumesema, ya kwamba kila county tunaweka county aggregation and industrial park. Mahali kilimo tutaweka value addition, agro processing,
maneno ya manufacturing pamoja na industrialization, ndio vijana hawa wapate ajira, kila kijana aweze kujisimamia, ndio tuwe na Kenya ambayo tunajivunia sisi wote jameni. Kisumu mnanisikia jameni? Tuko pamoja. Mimi nataka niwaambie hivi. Pia nimekuja hii Kisumu na nimekuja Nyanza kwa sababu ya mambo ya stima. Nimekuja mambo ya maji. Nimekuja mambo ya kilimo. Nimekuja mambo ya soko. Nimekuja mambo ya industrialization kwa sababu we want to transform our country. Na sisi wote tuungane tufanye kazi pamoja. Mimi nawauliza wangwana wa Kisumu. Juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Nimetengeneza baraza la mawaziri ya kutuunganisha sisi wote kama Wakenya. Mimi nawauliza watu wa Kisumu kwa heshima kubwa. Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Munasema tuungane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono jameni, watu wa Kisumu. Watu wa Kisumu mpacho. Watu wa Kisumu dala. Mimi nawauliza. Sawa sawa. Si munajua tuko na historia mrefu. Si munajua mahali mimi na baba tumetoka. Mimi nawauliza jameni, watu wa Kisumu, watu wa Nyanza, tuungane kwa sababu sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, a people with a common destiny. I am asking you, the great people of Nyanza, to join us, to join me in uniting Kenya, because what unites us is greater than what divides us. And I want to ask you with humility that we unite as one people in one nation with a common destiny so that we can take Kenya to the next level. Watu wa Kisumu tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? Nyinyi mnajua hii serikali nimeunda. Baba amenisaidia. Akasema huyu mheshimiwa Mbadi akuje anisaidie kusukuma kazi. Huyu Opio Wandai akuje anisaidie kusukuma kazi. Ule Hassan Joho akuje anisaidie kusukuma kazi. Huyo Paranya akuje anisaidie kusukuma kazi. Nyinyi watu wa Nyanza mumekubali ama mjakubali? Mumekubali? Mnasema tuungane? Mnasema tuungane? Mimi nawauliza, si mimi wakati mmoja nilisaidia baba? Yeye akija kunisaidia, kuna makosa? Iko makosa? Si maneno ndio hiyo? So mimi nawauliza ndugu zangu, vile tumekutana jana, sisi wa Kenya wote, serikali ya Kenya mzima na wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kutoka kule Uganda kwenda Rwanda, kwenda Burundi, kwenda DRC, kwenda mpaka kule Tanzania, all the way mpaka Somalia, sisi wote tumesema mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa bara la Afrika mzima. Nyinyi watu wa Kisumu mnakubali ama mnasemaje? Mutamuombea baba jameni? Mutamuombea baba? Mutatuombea ili baba awe kiongozi wa bara la Afrika? Hebu nione mkono wale wanasema tunamunga mkono baba. Yani nyinyi watu wa Kisumu, kumbe nyinyi kawaida mko watu wa amani kiasi hii? Yani nyinyi watu wa Kisumu kwe? Aki nyinyi watu wa Kisumu, nyinyi nyinyi watu wa amani kiasi hii? Mungu wabariki sana. Mungu wabariki sana na wajalie mkae na hii amani
ndio Kenya iungane iwe ni taifa moja ili tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Kwa hivyo hapa niko na viongozi wengi. Hapa niko na governor wetu Professor Anyang Nyong'o. I don't know where he is. Professor ako wapi? Ako area. Is professor around? Aya. Niko na mjumbe. It is always an interesting game to see how things can change so fast all of a sudden. If you look at what happened to Uhuru Kenyatta, the moment he came into handshake with Raila Odinga, the same thing happened. Now William Ruto is seeing the same thing. You cannot imagine that this is the William Ruto that last year, Raila Odinga and his men from Kisumu, people were going to the streets and were being killed, all right? And it was anti-Ruto government demonstrations left, right, and center. So things can actually change so fast in politics. And it is also confirming one thing, that it is all about interest. Now that William Ruto has confirmed a common interest with Raila Odinga, they are sako kwa bako. You can't actually separate them. So there is a conversation which has started to come out that, you know, William Ruto has won the game. I don't know what you will be saying based on how things are taking shape, because every plan that he made with Raila Odinga is supposed to run up to 2027. So we are not expecting that this kind of love is going to abruptly end. So the table has been set. We have set the bullseye. So for this analysis, I don't want to talk too much. What I want you to know is that the bullseye has been focused on. This is the thing that William Ruto wanted. And right now, you know, he's going to walk over the moon. He is going to enjoy this kind of support up to 2027. And if he's supposed to carry on with it, then he is expecting that this kind of reception is going to form what we call the political organic support from the ground, such that the decision that he's going to make come 2027 will be defined by the organic support that he is actually getting from this base. And there is one thing that I told you guys sometimes back, that probability of us going back to the Pentagon moment, you remember 2007, what happened, not the post-election balance, but I'm talking of the political formation between Raila Odinga and William Ruto. You remember the Pentagon? We might end up going that way, because if you see how Mudavadi is serious, Ruto is serious, Raila Odinga is serious, and this thing, definitely they are focusing on something that might be a replicate of what was in the Pentagon. I don't know what you saw, ladies and gentlemen, but the bullseye has been focused on and the target has been set. Now it is about riding on the interest.